mazungumzo yalikamilika na ile inafanyika sasa ni kukamilisha hiyo mikataba na delegation ya Somalia itakuwa Kenya wiki mbili ijayo kuja kutia sahihi hiyo mikataba. Kwa hivyo preparation yote sahihi inafanywa. Mazungumzo yalikamilika, ni paperwork tu inafanywa sasa ndio hiyo mikataba iweze kupigwa kuwekwa sahihi, ndio biashara kati ya Somalia na Kenya irudi vile ilikuwa. Miraa, watu wa Miraa walikuwa na hili kama. Kwa hivyo Miraa si sao tu la Nyambene, ni sao la Meru na ni sao la Mount Kenya East yote.